Loa cuando estaba en Minas y que la novia con la misma mujer, no sé qué es la de salud con mis hijos, ama. Ndoa yoyote ameuliza swala, ndoa ambazo watu wameoana si Waislamu, kwa wameoana kwenye dini yao, yoyote atakaye kuoana katika dini yoyote madamu katika ile dini yahesabiwa ni madamu katika ile dini yahesabiwa ni Musa, nataka mtu animalizie, madamu katika ile dini yao yahesabiwa ni ndoa. Mathalan ikawa kuna dini ndoa yao mpaka mume na mke apijane zito, ukipiga kitu ndio ndoa, lakini kwao wahesabu nini? Wale waheshimiwa kama nyinyi Waislamu, lao wakaja wakasilimu, hatuwaozeshi. Nena ah, lakini sisi wajua tuwaozeshi, kuoana kwetu umpeleke mbio kama punda, ukimpata ndiye wako, lakini si mpaka umpeke mbio, akimpata ndio ndoa, ndio ndoa. Kwa hiyo wewe wahesabiwa kuwa wewe umezini na mke wa mtu. Lakini jamani, ni suala ni hili, tusiangalie mke wa mtu. Kuna mke asokuwa wa mtu? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomkataza ule zina hakumwambia, alimwambia ule utakaye kuzini ni halati ya mtu, ni mamake mtu, ni ukhti yake mtu, ni mke wake. Ona hizi zote amezeka sawa. Kwa nini wewe angalia kwamba akiwa mke wa mtu ndio hatari, asipokuwa mke wa mtu si hatari? Hii nadharia ya makosa, makosa. Kwa hiyo awe Muislamu awe si Muislamu, kama au wengine wakwambia yeye mwenyewe pia utukua wake za watu, haifai, haifai. Kwa hiyo watakaokuoana wowote kwenye dini yoyote, yazingatiwa hiyo ndio ndoa. Tumefahamu? Tumefahamu? Naam.